Your Excellency, our loved President Ruto, his Deputy Kajagua, our Governor, the Governor of Narok County, Waheshimiwa wote na wananchi wa Kajiado, hamjambo. Mheshimiwa Rais, karibu, feel at home in Kajiado. Mimi naitwa Mheshimiwa Mai Mai, mbunge wa Kajiado East Constituency. Tunakukaribisha Kajiado na tunakupenda. Ijapokuwa kama vile ndugu yangu Memusi amesema, sisi tulikuwa pande yetu kwa pande ile ya Azimio, lakini hatuna chuki na wewe na hatuna ubaya na wewe. Tunakuheshimu kama president wetu na tutafanya kazi na wewe kabisa.